wing one, the Mingle Holly. Honey Bagula, who took him walking night. Tongue would eat what to see Gagi to the man Mingle Holly. Too much among the moon, Gagi, we quick it one, give a quick it one. Huh? On your end, no one gave no New Island. Sasa kumbe naye huyu atataka acha give up bado anajizidi kujaribu ku apologize kwa mpenzi wake. Yaani mimi ageni unege uofachi. Ah jaribu ni ongolo kuliona agasamit kale mabit kabuze. Huh? Hii chebi yewe tena hii bi yewe. Oh yeah, that's Ramishan, straighten up for your boy. What will it take for you to shut up? Nyamasa, kumbe naye fifika hivyo kwa attack story mingi. Totally jizoni. Oh, uskuti kwa maigi. Kumbe akakuja hospitali. Kumbe kufika hospitali, mwenye anafaa kuashughulikia anataka insurance. Alafu anajirembesha na chipodoa. We, huyu amekuharika mguu na ana insurance, hebu msaidie. Mimi nimesema mtu aingie kwa hospitali bila insurance. Wewe, ana insurance, so imegelia ni kutumanyi chita insurance. So kama chita umi insurance.